Kiwanda cha kukoboa na kusaga mchele wa kahawia huko jimboni Sakon Nakhon nchini Thailand. Wananchi wakiendelea na shughuli za kukoboa na kusaga mchele. Lakini rais wa chama cha ushirika cha Ban Lao Farmers Wives Natakan Dakawong anasema biashara inaenda mrama. Tukikausha mchele kidogo, mchele utapata ukungu. Na tukikausha mchele kwa muda mrefu, basi utavunjika wakati wa kusaga. Na kwa sababu ya hilo, tungepata mchele kidogo. Ili kuwasaidia wafanyabiashara hawa, FAO chini ya ufadhili wa Japan wakishirikiana na serikali ya Thailand inatekeleza mradi wa kutoa mafunzo ya kusaga na kukoboa kwa kutumia mbinu za kiteknolojia ikiwemo kupima joto kwa kidijitali, na tayari kikundi hicho kimefanikiwa kuokoa kilo 450 za mchele walizokuwa wakizipoteza kila mwezi, kama anavyothibitisha makamu wa rais wa chama hicho Dungta Dakawong. Tangu kuja kwa mradi huu wametusaidia kutambua hasara na upotevu. Wametupa nyenzo na kutuwezesha kudhibiti uzalishaji. Wametusaidia kuongeza faida. Afisa mwandamizi anayehusika na masuala ya upotevu na uharibifu wa chakula wa FAO, Rose Rod, anasema mbinu hizi rahisi wanazozitoa katika mradi zimesaidia si tu wazalishaji na wasindikaji kufikia viwango vya kitaifa vya ubora wa mazao, bali pia kupunguza upotevu na uharibifu wa chakula, kuboresha ubora wa bidhaa zao na kuwaongezea mapato. Ulimwenguni kote, 13% ya chakula kinachozalishwa hupotea na 17% huharibika. Na tatizo hili, Bi Rose Roll anasema, linadhihirika kwenye suala la njaa, uhakika upatikanaji wa chakula, lishe na mapambano ya kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Upotevu na uharibifu wa chakula huathiri uhakika wa upatikanaji wa chakula kwa mamilioni ya watu ulimwenguni kote, kwani hupunguza upatikanaji na ufikiaji wa chakula. Pia ina athari kwa mifumo endelevu ya kilimo, kwa sababu jinsi chakula kinavyoharibika kwenye dampo na pia chakula kinavyosafirishwa kwenye mnyororo mzima wa usambazaji huzalisha gesi chafuzi.